Na mtazamaji, nao watu wawili wamefariki na wengine kadhaa kujeruhiwa kufuatia moto mkubwa ulioteketeza soko la Gikomba hapa Nairobi. Naam, aidha mali ya mamilioni iliteketea kwenye mkasa huo wa usiku wa kuamkia Jumapili. Na baadhi ya wafanyabiashara sasa wanadai kuwa huenda moto huo ulisababishwa kimakusudi ili kuwafurusha kutoka eneo hilo la biashara. Na Willy Lusige ana taarifa zaidi. Soko la Gikomba lilibaki majivu baada ya moto mkubwa kuzuka usiku wa kuamkia Jumapili. Moto huu uliteketeza sehemu kubwa ya soko pamoja na baadhi ya majengo yaliyo karibu. Ikiwa tu kwa shughuli ya security pale juu, niliona mwangaza huko juu. Hasa ilianzia chini ya zile blocks huko. Wengi wa wafanyabiashara waliofika eneo hilo hawakuweza kuokoa chochote. Hii ni mara yangu ya pili kuathirika. Mara ya kwanza ilikuwa mwezi wa 4, nilikuwa nafanya kazi kwa viatu. Kwa viatu tuliamka ikiwa tarehe 31 on Monday. Nikapata kumeangushwa kote. Nikaona nikuje nijishikilie kwa viatu. Ndio nimeamka tu. Saibu niambie nitaanzia wapi? Watoto wako shule, nyumba inafailipo na faukulu walisha, utaanzia wapi? Baadhi ya wafanyabiashara wanadai moto huo huenda ulianzishwa kimakusudi. Lakini tukiangalia kwa umbali hii kitu kilikuwa imeplaniwa vizuri sana. Kwa siku ine ambazo ziko nyuma walikuja wakasema stima wakatoa visu sote. Lakini kulikuwa na vununu wanakuja kupiga soko. Sasa tumestukia leo usiku tukipigiwa simu ati kuna moto Gikomba. Hakuna wakati moto inawakaga. Gari za maji zinakosa. Lakini ya siku ya leo gari za moki hatukusiona mahali. Hii ni mpango imepangwa mpaka imekapilika. Wafanyabiashara zaidi ya 10,000 walipoteza mali ya thamani. Serikali ya kaunti ya Nairobi ikisema kuwa chanzo cha moto huo bado hakijulikani. Hata hivyo, uchunguzi kuhusu mkasa huo unaendelea. Licha ya kwamba si mara ya kwanza kwa kisa kama hiki kuwahi kushuhudiwa katika soko la Gikomba, madhara ya moto huo hayajawahi kuonekana tena. Wengi wakiibua maswali ikiwa hii ni njama ya kuwafukuza wafanyabiashara kutoka soko hili. Willy Lusige, runinga ya Citizen katika soko la Gikomba.